itakuwa ni kitu cha kusikitisha leo na sisi wana East Africa tuko nyuma wakati tunaamini kabisa tunaweza na tuna uwezo mkubwa kufanya nafikiri ya sababu kubwa sana kwa nini tufanye sasa hivi tutapambana na hao hao wanaorekodi audio wanaorekodi video kwa kuna namna moja nyingine pia nao wanachangia so tukiingia kufanya kazi sasa na watu ambao na standards za kidunia tukiona katika soko la kidunia lakini yote katika kuipa heshima na sifa taifa letu kingine main point ya kufanya ni kwanza kuonesha kwamba mashambulizi yameanza mwaka jana nilielekeza sana kwenye biashara mwaka huu nimeelekeza katika sanaa kama damu faraja yangu ni kuacha msingi mzuri ambao utasaidia kizazi na kizazi kijacho kwenye sanaa kuwa na kuta sanaa industry imekaa vizuri kwa wao kufanikiwa zaidi kukuza muziki wa Tanzania zaidi ndio faraja yangu mwanzoni ilikuwa ngumu sana msanii wa Tanzania kufanya mashow au kuwika Afrika nzima msanii wa Tanzania unasikika Tanzania na East Africa nikasema lazima nifungue njia ya msanii wa Tanzania kwa mkubwa Afrika nzima kina nchi yote Ivory Coast Guinea Bissau Guinea Conakry kienda Burundi kienda Uganda kienda Togo Cameroon kote huko kienda ananajaza show hiyo ndio commission yangu ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kabariki msanii wa Tanzania sasa hivi kuna heshima kwenye tasnia. Unajua kama msanii wa Tanzania anaweza kutoka japo sio wengi. Kile anaweza kutoka kwenda kufanya show nchi tofauti. Kwa sasa hivi mission yangu ni duniani. Kwa.